Yes, bana. Yeah, mshwasa mko hapa tena sana, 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 sana. By the way, leo nimerudi na video ingine mpya and leo nitakuwa nauliza mademo mana za kuharibu. So, make sure you watch till the end. Also, if you're new to this place, please also consider subscribing and also follow me on my IG. Yeah, kama kawa, kama down. Mshwasa mko hapa hivyo, so. Yaje. Cookie. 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 So I can eat you up. Hello? Says it to eat. Nope. Ama tuneza kulani. Atuwezi. For the end. Nito mtoto. Hmm? Jana tuli break up na manzi yangu. So like, not after rebound. Says it mind kiwa rebound wangu. Amu mkoteke. Ni mkiutu kuniluka. Kuna pesa. Ukweli. Tatafuta pesa. Sasa na kila manzi leo nikata. Itikia tu. Sikuwa hivyo. Naje. Naitwa mtoto, unaitwa? Mtoto. Mambo. Kama uko single, siwezi mind ukiwa rebound wangu. Uko single. Kwa hivyo napatana kila mtu mwenye uko single. Si basi ni kwa ka playboy kako. Are you serious? Cheke lafu, kuna nganya ni miachona. Demi yangu mikuwa atafuta mse, tuneza rebound. Hende mojaga snap. Hmm? Kuhungi hapa inji, sini sawa. Hey, shinko. Metwa? Vero, tuneza kwa rebound wangu. Hey, rebound. Hey, rebound. Unaweza kuwa? Wala, wote nipia namba. So, Vero, suchukwe yangu. Sinaweza nipote. Sina credo, labda ni mbao, wote nipia yamba au. Zani text, lazi. Zani text. Sawa, santi. Ah, niwe nilikuwa na dai. Sawa. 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 Imagine to not record. Imagine it's stuck. Aki, you say. I'm out. Thank you guys for watching. To any next video. By the way, come on, just subscribe, please. Just subscribe. Don't forget to follow me on my IG.